so ina dinga dema na Nicola na Dayati na ringa. She want fuck juu ya green card na visa juu kila napoenda chine yangu na kilisha. Ndani ya keja ni mamoshi. Who are you? Ni watoto wa korofi. Ni marangapi ni meongelea makofi. And it's not the drink, it's just our result. Take it slow man, take your time, no rush. Jibambe every time of your life. No si waste time, this time uko na chance. Londole siku mamkan kiwa right, sina time. Kwele ana dynamic calf, relax. Alisema brown dio tough, rough. Tukipiga lapa na G-Nice 3 sound. Ni watoto wa korofi wana run. Na watu wana wanda, wanda. Kila day na mtaka, taka. Take it slow, no haraka. Raka, mi ndio mwalimu kwa darasa. Rasa, cheki baby basi shake it. Shake it, shake it, hizo ha, ha. Shake it, shake it, shake it, hizo ha, ha. Shake it, shake it, shake it, hizo ha, ha. Ha, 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 ha. Ati, cheki manze kila mtu anakatika. Mwana manze umeeka ngwe kwa shisha. UD9 mindo wenejo kwa pita. Vitu ni different atana na social media. Usi trust kile watu wanapost. Chunga manzi kwanza anapenda do. Hizo ndo vitu manze jozi takukost. Toka hapa kwanza manze wenibu. Na watu wote wana wanda, wanda. Kila day na mtaka, taka. Cheki slow no haraka. Raka, mi ndio mwalimu kwa darasa. Rasa, cheki baby basi shake it. Shake it, shake it, hizo ha, ha. Shake it, shake it, shake it, hizo ha, ha. Shake it, shake it, shake it, hizo ha, ha.